za matunda yaliyoliwa na jumla ya wanafunzi 51 wa shule ya msingi ya Kanani eneo la Athiriva na ambaye anaaminika kuwa na sumu zimetumiwa kwenye taasisi ya KEMRI ili kufanyiwa ukaguzi. Afisa mkuu wa afya kaunti ya Machakos Daniel Yumbia amethibitisha kwamba sampuli zingine zimechukuliwa kutoka kwa waathiriwa na kutumiwa kwenye maabara ya hospitali ya Machakos level 5 ili kufanyiwa ukaguzi. Wanafunzi hao 51 walikuwa wamekula matunda hayo Jumanne jioni. Walianza kutapika na kuumwa na tumbo punde tu walipoyaona. Set up this new ward where these children. Nilipowaona wakitapika nje nilijitokeza sana nikaanza kuchunguza kuingia katika hayo madarasa na kuweza kuchunguza ni nini ilifanyika na wakaanza kuniambia kwamba walikula hizo tunda. Ni wild fruits ambazo ziko katika miti ambazo ziko kwa fence ya shule. Mwenendo wa saa 9:30 hivi tulipata habari kama Department ya Health kwamba kuna wanafunzi wa Canaan Integrated School ambao walikuwa wako na signs za kutapika na kuumwa na tumbo. Hii ni baada ya kula matunda ama tunda la msitu ambalo bado alijatambulika vizuri. Tuli mobilize, tukatuma ambulance, wengine tulisaidiwa na polisi waliokuwa karibu, wakaletwa kwa hospitali. Kwa jumla, tulipata wanafunzi 24 awamu ya kwanza ama banchi ya kwanza. Baadaye tukapata wanafunzi wengine wale walisafirishwa kwa ambulance zetu 27.